Wapendwa wangu, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Jina langu ni Madam T. Kama umerudi tena, thank you for coming. Na kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye chaneli yangu. Mimi napenda wageni. Na kama hauja subscribe, make sure una subscribe, share, una like, una comment. Today's video. Yes. Video yetu ya leo naenda kuwafundisha namna ya kutengeneza rough dread. Wewe ndo mteja wetu. Kwa mfano sasa hata wewe unaweza ukafanya nyumbani. So today naenda kuonyesha namna ya kutengeneza rough dread. Yeah. Tutaanza kwa hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Please join na mimi tuende pamoja. Kwa hatua ya kwanza tunaenda kumuosha, ungeendelea tu. Yetu baada ya kuwa tumemuosha namna hii, unachukua shampoo. Unaweka kichwani. Namna nzuri ya kutengeneza rough dread, tunatumia shampoo. So make sure una shampoo ya kutosha, unamwekea mteja wako kichwani, na hakikisha nywele hazijakauka sana, zina ubichi. Umeshamuosha ndio, lakini hakikisha nywele haijakauka, ina unyevu. Na kifaa ambacho tutaenda kutumia ni brush ya aina hii. Make sure una brush ya aina hii. Brush ya aina hii ni nzuri kwa ajili ya kutengenezea rough dread. So baada ya hapo unasambaza shampoo yako kichwa kizima guys. Hakikisha nywele zote zimepata shampoo. Yes. Ukisha hakikisha nywele zote zimepata shampoo, next step sasa unachukua brush yako. Chukua brush hakikisha iko namna hii kama unavyoiona, ndio unaanza sasa kuzungusha kichwani. Unazungusha. Kadri unapoendelea kuzungusha, ndivyo rough dread inaendelea kujitengeneza. Usitumie nguvu nyingi sana ukamuumiza mteja. Tumia tu nguvu ya kawaida, nguvu nzuri ambayo itakupa matokeo mazuri. Ukiona shampoo inapelea, unaongeza ile ambayo as you can see, rough dread zetu zimeanza kujitengeneza. Endelea kusugua kichwa kizima. Tuliofikia. Kwa hiyo unaendelea kusugua mpaka weupe wa mapovu unatoka. Hapo rough dread yako itakuwa imekaa katika muonekano mzuri. As you can see, tulivyoanza haikuwa hivi, lakini kadri unavyoendelea, unaona huko nyuma pote unahakikisha inapita brush yako vizuri kabisa, inajitengeneza. Hamna magic guys, ni kwa tu na brush ya namna hii. Wanaita sponge, yeah. Unaendelea kusugua, unasugua vizuri kwa kutumia nguvu kiasi ili mteja asiumie. So make sure unaendelea mpaka huu weupe wote utakapotoka, na rough dread yetu itakuwa imekamilika na utajipatia kile ambacho unastahili. So kama hauja subscribe kwenye channel yangu, make sure una subscribe, na share, na like, una comment, yeah. Kwa sababu kwenye channel yangu ni mseto jamani, kuna vipindi vya aina mbalimbali. So usishangae leo tena nini, just to give you funny. Hatua ya mwisho, unaona rough dread yetu inavyokuwa. Kwa hiyo tulivyoanza sio kama tunavyoendelea. Unaendelea kusugua. Siri ya mafanikio ili upate rough dread yenye muonekano mzuri ni kusugua guys. Make sure brush yako inasambaa kichwa kizima ili kupata muonekano mzuri kabisa. Na mimi mteja hapa moyoni ana furaha
sababu amepata kile alichokitarajia. Yes guys, hakikisha povu linaisha kichwani. Usimwache mteja na mapovu, usijaribu kufanya hivyo. Tulianza ikiwa nyeupe, lakini tunavyoendelea inaenda inabaki rangi ya nywele yake kawaida bila povu. Na remind you, hapo tumetumia shampoo peke yake. Hii guys, kama unavyoona mteja wetu amekamilika na anapendeza. So utachukua spray, spray na anakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea na mizunguko yake ya hapa na pale. So kama hauja subscribe kwenye channel yangu, make sure una subscribe, una share, una like, na wapenda wote. Bye for today.